te esomu anawe nywe samu amanyye ndake na mchingo chenywe mala mbendele kuwe nje kura samu amane kware romza kuru omza kuru ino kaa unyiri siyasika kama nye alikakua ubunge buatonga reni msore ruwe nywe eto langi abunu anwa inoita baba mimi ndio wabuge Isaac ama wabuge junior mimi ndio niko kwa tikiti yako ya ODM na hapa hivi atuna mtu yote wa Tanga Tanga. Farasi ni wawili, wabuge junior na daktari Eseli. Tuwachie tupambane hapa na tukuletee kura zako na kutuletee kiti. Asante sana. Huyu ni MCA wetu Okirinyi, mmemwona? Haya, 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 nionyeshe kwa ishara ya mikono wale wanataka baba awe rais wa tano. Baba Raila Molo.